Salma Abubakar, sure boy. Achia pasi nzuri, Dennis Nkane. Weka cross and that goal! What a goal! Engineer Hersaid anafunga bao na ukasema ni Didier Drogba katika ubora wake ama Fernando Torres. Unaweza kusema labda ni Ronaldo de Lima. Anakumbusha enzi za washambuliaji wakali kabisa duniani. God Yanga anashika kichwa kwamba kwa nini asigeuke? Umri ukarudi nyuma pengine kama mchezaji wa NBC Premier League. Cross nzuri kabisa Dennis Nkane, what a header. Huyu ni rais wa Yanga. Huyu ni rais na mwenyekiti wa virabu barani Afrika. Anafunga bao kali kabisa, pengine akitazama marejeo baadaye. Hawezi kuamini kama ni yeye amefanya, lakini ameshafanya katika mechi nyingi. Amefanya katika mechi za kawaida. Huyu ni super duper president. Le president Engineer Hersaid. What a goal. What a finish. Wow. Ilikuwa assist nzuri kutoka kwa Dennis Nkane. Akaenda kuonyesha kwamba si tu katika viwanja vikubwa, si katika michuano mikubwa, lakini hata kwenye michuano kama hii. Ali Kamwe anafurahi, anaonyesha dole, dole mwanangu. Ameyafanya makubwa Engineer Hersi. Aliweka ile ya kichwa moja. Wanabaki wanarudisha kati mpira na kwenda kuanza wakati wa Hussein Masalanga. Hana cha kufanya. Anabaki anajiuliza huyu ni Zizou Zidane ama Zize na Kibwana. Anaitoa nje sasa sure boy Salma Abubakar. Demla anaikata ilo! Ni saidi ya Mr. Bini Juma Demla. Mwamba makombora ama mashuti. Kama sio bunduki kutoka katika mguu wake uliojaliwa nguvu. Umbo dogo lakini nguvu za kutosha katika mguu wa kulia. Mguu ambao ulizaliwa kwa ajili ya kucheza boli. Anafunga bao la pili kwa timu Dickson Job. Kibwana Shomari. Hoi Bintaban alipiga kama ni out of shooting. Golikipa Hussein Masalanga alidive lakini akambulia nyoya. Na anasema ukiona manyoya yameliwa. Amesaliwa chuma cha pili kina Kakambani. Hakika chuma cha pili unasifu namna ambavyo alikuwa na utulivu. Pigaji wa shuti lile side ya Miss Ndemla. Hey, watu wanazingatia maokoto. Anaweza kamuona mtu. Anajaribu kwenda ndani amekwenda amekula mgule. Ile slide tackling ya Joyce Lomalisa imekwenda tofauti, amekula mguu. Hiyo hapo Joyce Lomalisa anasema bora lawama kuliko fedhea. Alichokifanya ni kuhakikisha kwamba yeye habaki ama mpira uende. Demla weka na oh! Bao kali linafungwa na muuaji anayetabasamu. He's back. Ingawa ni charity match lakini yeye siku zote ni bora. Prince Mpumelelo mwana Adube, mwite mwana mfalme. Amemalizia ile free kick ya Said Ndemla. Tazama finishing nzuri kabisa Prince Mpumelelo Dube, professional striker wa aina yake. Unataka afanye nini? Golikipa Hussein Masalanga ameona vumbi, ameona kitu kibaya kinapita mbele yake. Prince Dube sura yake ni nyororo lakini kazi yake ni nzito kwa kweli. Ni Faratha bin Sufri. Alwata ni Hamza Karo wanafurahi kwa kweli. Watu wameokota chuma tatu, bomba tatu zimekaa. Msuva amechukua foul. Kisikia mtu ameiba mechi ameweka mfukoni ndo kama hivi. Unakula tatu na boli unalitafuta kwa tochi. Wacha tuone hii. Simon Happy God. Suva on target. Katika mara chache anazopiga free kick. Hii ni free kick bora kabisa Simon Happy God Msuva. Kama jina la kati ambavyo lipo Happy jumlisha God anawapa tabasamu wakazi wa Morogoro na timu Kibwana. Sasa pamekuwa na moja badala ya sufuri na sufuri imetoka. Msuva amemkadiria golikipa Abu Twalib Musheri. Bari kabisa ameguswa mpira lakini ameambulia manyoya tu. Chuma imekaa. Moja timu Kibwana, tatu timu Dickson Job. Simon Msuva licha ya kwamba ni mchezo wa hisani lakini watu usiweka ndani kule, anapoteza nafasi ile. Ilikuwa nafasi nyingine tena. Moja kwa tatu Kibwana. Shomari ni kama sasa
amelivalia njuga, hataki mchezo. Mwamuzi ameamuru mkwaju wa penalti. Bila shaka. Wacha tuone hii. Msuvao! Penalti tamu kweli kweli. Hii ni stali ya Panenka. Mwana ukome penalti naitwa. Usinizoe. Mimi ni mkali, lazima ukome. Bonge la penalti. Linafungwa na striker Simon Epigod Msuva. Goalkeeper ameteseka. Amefanywa vibaya mno. Pale pale kama nakata roho. Ananing'inia tu goalkeeper. Watu wanafurahi. Bonge la penalti linafungwa. Bao la pili kwa timu Kibwana. Penalti ya Kideoni. Na kama unashuhudia usiku wa Champions League wakati ule Pilo anacheza penalti, lakini Msuva huyu. Mzize sasa. Yeye na Ninja. Ninja na Mzize. Mzize na Ninja. Ninja anajaribu kwenda, Mzize anajaribu. Oh! Maridadi kweli kweli. Ni George Mpole. Hata ingekuwa giza, kama njia umeizoea utafika nyumbani tu. Mzize na Ninja. Ninja kashindwa kuruka kininja. Mzize amepiga V pass. Hii ukisikia mtu anasema V pass katika soka ndo hii. What a pass. George Mpola na press mpira ule. Anaweka goli kali kweli kweli. Morogoro ina tabasamu. Mpole ana tabasamu ndani ya wape tabasamu. Hakika limekuwa ni bao la Kideoni. Bao kali, bao la kufurahisha. Bao ambao limetengenezwa na Clement Mzize amemtesa kweli kweli. Ninja ameteseka. Ninja amepata mateso. Ameizima mali mekubali. Mpira umetii sheria. Na unampenda kweli kweli. Anayetafutwa ni Msindo, naye mpira unampenda. Anamwekea Mudathiri Yahya Abbas. Nafasi nyingine Mbangula! Ni yule yule katika uwanja ule ule Koplo Baraka. Mbangula anachomekea. Kuku Kishingo tunaisubiri hapa. Marcela Kuku Kishingo anachomekea. Tanzania Prisons iko ndani ya uwanja wa Jamhuri. Hao hapo kakosekana asukile tu. Samson Baraka Mbangula, striker huyu wa Mafande wa jeshi la magereza. Huu ni koplo kabisa wa jeshi. Akaambia mguu pande, mguu sawa kula chuma hicho. Kirungu kikali kweli kweli, metacha na shangaa. Kirungu cha ugoko kimepigwa tena pale pale, akawaita chomekea Marcela Kuku Kishingo. Watu wamehimisi Mzize anaiweza kuliko hata wenye Prisons yao. Magoli matano ni Hamsa. Wamekula kona la nyani. Hamsa timu Kibwana. Huyo alikamwambia brain, mpira kichwani fadha. Miwani haianguki. Huyu ni kocha boli kama Mourinho tu ama Bangula, anayejua anajua siku zote. Yeye yuko timu zote. Chagua moja. Mbona kwa zote bwana? Rama ngozi vipi? Acha kubabaisha. Mako Dinda, Mako Stamina akapoteza pasi ile. Jezi namba 9 kama Delima. Acha tuone Edwin Balua. Mpe Ngoda basi Balua. Edwin Balua. Pasi hata Ngoda. Edwin Balua! Chuma imekaa, Ngoda ameenda kuokota. Angalau naye amefika kwenye nyavu. Alwatani Ngoda. Bao linafungwa na super attacking midfielder. Nyota wa Simba Sports Club. Edwin Balua. Bao la 6. Yaani hesabu 1, 2, 3, 5, vidole vyote vya mkono vinaisha, unaongezea na kimoja cha mkono mwingine. Edwin Balua. Bao kali kabisa. Huyo Ngoda ameenda kuokota mpira. Amefurahi. Ali Kamwe anafurahi. Ali Kamwe anaudhi timu Kibwana leo. Mama yangu GSM Halim Said Mohamed atakuwa amekimbia TV tajiri. No. Bao la 6.